juzi nilisikitika sana. Na hii nazipeleka salamu kwa ndugu yangu mdogo wangu seneta wa Mombasa Hassan Sarai. Na kuambia Hassan Sarai, Bezimba hajui kutukana, na nakuambia Rashid Bezimba usimjibu. Kwa sababu una vile ninavyokujua wewe mimi na ndivyo ninavyomjua Hassan Sarai. Kitabu chako kikifunguliwa utashindwa kukaa. Usianze kubadilisha majina ya watu. Usianze kuwaita watu majina yasiyofaa mwezi wa Ramadhani. Mtoto wa Kiislamu, Muislamu mwenzako, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini? Usimuite mtu jina lisilomfaa, sio? Vipi leo wewe unaenda kubadilisha jina la mwenzako? Vipi wewe unaenda kumtusi mwenzako? Wewe ni kiongozi mwenye uzalendo wa namna gani? Wewe ni kiongozi mwenye fikra wa namna gani? Ikiwa wewe leo wataka waanza kutukana watu na kubadilisha watu, je, hujapata huo urais wa Mombasa, ugavana wa Mombasa? Utakapoupata utakuwaje? Utakuwaje? Niliwaambia Bezimba Rashidi alipoanza kufanya kazi na mimi mheshimiwa, sikumsikia hata siku moja, na mpaka leo ni mbunge. Na mpaka leo ni mbunge, mimi si mbunge, akiniona anipa heshima yangu. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye ana akhlaki njema, ana tabia njema. Lakini unapokuwa kiongozi ukipata kipaza sauti cha kwanza cha pili asenjo, cha kwanza cha pili Bezimba, cha kwanza cha pili ni ile, zungumza sera yako, zungumza wewe mwelekeo wako wenda wapi, zungumza namna gani utawaleta watu wa Mombasa pamoja, utaleta mabadiliko ndani ya Mombasa. Usizungumze maneno ya viazi na makarai. Nimekuambia na kuambia tena Hassan Sarai, kama ndugu yangu mdogo wangu, tukifungua kitabu chako utashindwa kukaa. Kwa hiyo jifundishe namna ya kuikontroli kipaza chausi, na ujifundishe ghadhiba kuzipunguza.